So guys, mimi niseme hii inachekesha. Eti sasa wabunge ndani ya bunge ya nchi ya Kenya wameungana kwa pamoja na wakenda wakaketi wakawa wanajadili mswada ambao umeweza kuwekwa mbele yao, ambapo ulikuwa unazungumzia kuhusiana na mpango mzima wa kufunga TikTok kabisa nchini Kenya. Yaani ilikuwa inapaswa leo iwe rasmi ya kwamba TikTok itafungwa nchini Kenya baada ya kwamba sheria imepitishwa ndani ya bunge. Lakini baada ya muda mchache niseme, ambapo wabunge waliketi na wakawa wanajadili hili swala ama una mswada wa kufunga TikTok nchini Kenya kwa sababu ambazo zilikuwa zimetolewa hapa ambazo tutaziongelelea, mwisho wa siku wakafikiana ya kwamba wasifunge TikTok lakini waweze kuweka sheria mbadala ambayo itakuwa inaongoza ama itakuwa inafuatiliwa kwenye mtandao wa TikTok, ambapo kuna baadhi ya features ambazo zinatumika kwa sasa. Ikishafika wakati ino sheria ambayo imewekwa kwa sasa, features kama hizo zitakuwa hazipatikani kwa TikTok. Ifahamike tu kwa juzi tuliona kwamba kuna video takriban 3,000 ambazo zilitengenezwa ndani ya nchi ya Kenya kwenye maudhui ya TikTok ambazo zilishukishwa chini na wale wenyewe wa TikTok ya kwamba zinaenda tofauti na maadilifu, yani haziendani na maadilifu yale ambayo yanapaswa yawe yako kwenye jamii, ambapo zilishukishwa chini video kama hizo kwa sababu zilikuwa zina matusi ama ziko na mafunzo ambayo hayastahili. So tuweze kuzungumza hapa ni kitu gani ambacho kilifanya mpaka wabunge ndani ya bunge la nchi ya Kenya waweze kuzungumzia mswada mzima huno wa kufungia TikTok ili isiweze kufanya kazi ndani ya nchi ya Kenya. Tuzungumze sana kitu ambacho walikuwa wanazingatia mbali na uadilifu, ni yale matusi ambayo yalikuwa yakitukanwa kwenye TikTok kuelekea kwa Rais William Samoei Ruto. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni ile ambayo tunaita mobilization ambayo ilikuwa inafanywa through TikTok, ambapo watu wengi na vijana wengi sana wa Gen Z ambao kule ndiko ambako wanajikusanya kabla ya kufanya vurugu nchini Kenya. Nikwambie tu kwamba TikTok iko na mvuto mkubwa sana ndani ya nchi ya Kenya, ikizingatiwa kwamba watu wengi ama vijana wengi sana kwa sasa wanatumia TikTok kupata habari hata kuliko televisheni ama hata YouTube. Na wengi wao hawa ndio wale ambao wanafuatilia yale magroup ambayo yanatengenezwa kwenye TikTok. Mwisho wa siku magroup yale yanaleta uhasama nchini. Tukumbushane tu mijadala mingi pamoja na maandamano mengi ambayo yameweza kutokea nchini Kenya, mingi yao ama wengi yao yameweza kuanzishwa kwenye TikTok, ambapo nchini Kenya nikwambie tu kwamba kuna mpaka koti ambayo imetengenezwa kwenye mtandao wa TikTok. Vijana wako na koti yao ambao wanasuilisha kesi zao pale, na yule ambaye ni judge pale kwenye ile mtandao wa TikTok akiamuru ya kwamba maandamano kesho yaweko, basi utapata vijana nao pia wanaingia barabarani kwa minajili ya maandamano, na watu wanatukana rais vile ambavyo wanajisikia popote pale ambapo watakuwepo. So hiyo ndo baadhi ya chanzo ambavyo wamesema TikTok iweze kufungiwa nchini Kenya ili vijana wasikuwe na uwezo wa kuwa na uhuru wowote ule kwenye mitandao. Lakini swali kubwa ambalo watu walikuwa wanajiuliza na watu walikuwa wanajiuliza, kwa nini serikali ya nchi ya Kenya pamoja na bunge na wabunge ambao wako nchini Kenya pale bungeni wakishaketi wasizungumze kuhusiana na ufisadi ambao unaendelea nchini Kenya? Kwa nini kusiwekwe sheria ambazo zitamzuia yule ambaye ni kiongozi mfisadi aweze kumalizwa kabisa, ama hata asikuweko, ama ule ufisadi umalizwe kabisa? Kwa nini wanafuatilia mambo ambayo hayasaidii mwananchi kwa njia moja ama nyingine? Wanafuatilia vitu ambavyo they are less important, vile ambavyo they are more important kuweka chakula kwenye meza mwananchi, ama kumfanyia mazingira ambayo yatakuwa mazingira mazuri mwananchi ya kutafuta hela. Hao wanakuja kwenye masuala ya TikTok ambayo wananchi wenyewe wanasema ndiko wanakojiliwaza kule. Lakini yale miswada ambayo ni muhimu kama ya kuzuia corruption, kuzuia ufisadi, kula rushwa, ni miswada ambayo watu ama wabunge ndani ya bunge la nchi ya Kenya wameshindwa kabisa kuiendeleza. So tuweze kuangalia hapo Wakenya ni kipi ambacho wamekisema
baada ya kwamba mswada huu umetolewa hapa. Kuna huyu amekuja amesema kwamba wanataka kuban tushindage wapi, yani akimaanisha kwamba Wakenya wengi sana wanashinda kwenye mitandao ya kijamii. So endapo mtandao wa kijamii kama wa TikTok ukitolewa, wanauliza sisi mnataka tushinde wapi? Citizen na NTV watoe wapi news wapi? Yani akimaanisha kwamba vile vyombo vya habari ambavyo vimetegemewa nchini Kenya vitatoa wapi habari endapo mtaban TikTok, wakati hao wametegemea TikTok kupata habari. Watu wa tap waende wapi? Kuna wale watu ambao hawalali usiku kuchwa mzima, wale ni watu wa kushika simu tap. Kwa sababu gani? They are at work. Huko ndiko ambako wanafanya kazi wakitegemea mshahara wao kwenye TikTok. Hata Ruto mwenyewe amependa TikTok, hawezi kubali kuboeka. Yani hata William Samoei Ruto mwenyewe, rais wa nchi ya Kenya, hawezi kuboeka kwa sababu mwenyewe pia ako na TikTok yake pale State House. Sasa wadaku tutatoa wapi udaku? Anyway, natamani hapa ameongea matusi mwisho, so siwezi nikasoma. Mwingine amesema hapa wanaban na sijapata mtu, akiwasubiri nipate mtu ndo waweze kubane. Wakiban tunakuwa wezi. Okay. Na ndio tu nimeanza kukua content creator jamani. Wanataka kuban TikTok. Wamekosa motion za maana. Waambiwe hata waban TikTok, bado kuna FB, YouTube na X. Hizo video hawataki tushare, tutazishare wapende wasipende. Wakiban wanipe kazi juu nashinda hapa 24/7. Wacha ujinga, hapa ndio nakulia. Waban alafu Ruto akipost wapi? Umekuwa mkali sana na hili jambo. Waban tushinde parliament, ama MPs wa Kenya hawananga kazi, wajaribu kuban watuone. So unaona wazi kabisa dhahiri shahiri ya kwamba ni watu wengi ambao hawakubaliani na hichi kitu ambacho parliament ilikuwa inataka kufanya leo nchini Kenya, lakini mwisho wa siku tuweze kusubiri kuona ni kipi ambacho wana regulate kwenye TikTok, tujione hapa sote kwa pamoja. Unakuniambia of all things in Kenya, au my MPs wameona tu waanze kuongelelea kuban TikTok. There's so many important matters inafaa zishughulikiwe kwa nchi yetu. Unaona? Mtu anafikia tu wacha leo niende kwa parliament niongelele kuban TikTok. How do these MPs even think sometimes, yo? Alafu ni kizungu zingine hapo, kizungu unaona, hata kama you are learned my friend, the important matters inafai uraise kwa hiyo parliament, things that will affect Kenyans ama your constituents positively. Hatuna kuban TikTok bana. Hapo na wasijaribu hapo. Alafu kama wewe cheki, kama huyo MP anatoka kwenyu, mumark. Huyo ndio ikifika 2027 toe pale kwa ballot box manzia kwenda huko nyumbani jo. Watu wanataka kutukazia freedom of speech. Hii TikTok tunakuja hapa kucheka hapa, mtu wacha ban TikTok Kenya jo. Ati mtu anaongelelea ati security, mtu anaongelelea personal privacy na jo. So guys, kuna kitu ambacho nimejaribu sana lakini nilikuwa napata ugumu vile pia, lakini baada ya kwamba nimeshauriwa na watu kadha wa kadha, ili ni lazimu na nikasema acha tujaribu, kama endapo kunao wale ambao ni wasamaria wema ambao wanataka pia fadhila zao kwa Mwenyezi Mungu, basi tuweze kukamilisha ama tuweze kujitahidi tuone itakuwaje. Hapa nimeshikilia box hili unaloliona, na ni box la tende ambalo limeletwa kwa jina la KG, na jina la KG Chipande limeletwa kwa minajili ya wale Waislamu ambao wanafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani uno ambao tuko hapa nchini Kenya kwa leo, ambapo target ama dhamira hizi tende zote ni ziende msikitini, ili kila baada ya swala maghrib ambapo watu watakuwa wamefungua ama watu watakuwa wamevunja ile saumu yao ile siku, basi wao wako na uwezo wa kupata ila ni 2-3 ili waweze kufungua mwadhini, na mwisho wa siku zitakuwa ziko pale kila siku, ili mradi ziweze kuwafikia ama waweze kupata, na watakuwa wamepunguziwa gharama pia, kwa sababu tunajua wengine labda wangeenda kununua, wengine wangefanya kuagizishia, maybe wangeenda omba masabu labda hasingekuwa na uwezo. Wewe ukiona kuna uwezo kwa kuona kula tendo kizirusha, wenzako hawana hata uwezo, hawajui atazipata wapi. So nikaona isiwe kesi, madam huyu ni anti yangu amefanya hivi, anti yangu pendwa kabisa, mashallah, Mwenyezi Mungu amzidishie pale palipopungua, Mwenyezi Mungu amzidishie pia aweze kupajaliza na ampe roho hii ya kuweza kutoa zaidi, pia sio kwetu peke yake, hata kwa watu wengine pia vile. Na nikushauri pia wewe ambaye unanitazama hapa, either uwe Muislamu ama Mkristo, nataka tuanzishe hilo jambo. Nitaweka namba zangu za simu
ambapo yoyote yule ambaye atakuwa na chochote kile aweze kukitoa kwa minajili ya wale ambao wanafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na hawana uwezo wa kupata hata chakula cha kuvunja saumu yao ile, cha kufuturu, ama hata chakula daku, ama hata tende ambazo labda hazitawafikia, ili tujaribu juu chini, ili mradi tuweze kusaidia wenzetu. Chochote tutakachokitoa, mimi nitakuja nitasema kwamba nimepokea hichi na hichi, na nitaonyesha kwamba nimefanya hichi na hichi. Nadhani ni kitu mwafaka na ni kitu ambacho tunapaswa kujumuika sote kwa pamoja tukifanye roho safi. Najua imekuwa ngumu sana mimi kuchukua huno uamuzi, lakini imenibidi kwa sababu nimepata ushauri kote kote huku na huku, nikaona nikifanye kwani iko nini. Najua kama una uwezo wa kutoa shilingi 20, shilingi 50, shilingi 100, 200, 500, zozote zile ambazo Mwenyezi Mungu atakujalia wewe utoe, basi tutazipokea na tutazifanyia kazi, na utaona ile kazi ambayo imefanyika, na Mwenyezi Mungu atakubariki na kile ulichokitoa, kwa sababu nimeweza kuona kwamba watu wengi sana wameshindwa kusaidia baadhi ya watu ambao wanahitaji msaada, kisa na maana zile pesa ambazo hao wanazitoa kwa minajili ya kwamba zikasaidia mahali, zinatumika na watu wengine ambao hawapaswi ama hawakuwa intended kutumia zile pesa. So nimeona nichukue hatua hii, nifanye hili jambo, japo sijui mtalichukuliaje, but I really expect that you people are going to take this one as a positive way, ili tufanye ni jambo sote kwa pamoja na tutarajie malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu.